Lakini sasa gavana wewe sasa na tuko na wewe na hapa. Naona gavana saa hii wewe unachanganyikiwa. Wewe unasema rais ajenge retreat center peke yake. Apate baraka peke yake. Sisi tutatoa baraka wapi? Na unajua rais anatupenda lakini baraka hawezi gawia sisi. Kama ni pesa angetugawia. So governor, rais akikubali uite sisi wote. Ndio tusaidiane pamo. Kwa hivyo watu ya Kirinyaga, adu wa Kirinyaga jabaneno. Eno. Eno ita Ruto. Niyo mwadhu ulile. Kuhede na kakuli ingirilio. Ma. Eno. Nimuwakena niyo ukire. Nimuwakena.